Kwamba leo yani bwana tutakwenda kuzungumzia masuala na mimba za mapema ama early pregnancy pale kitana. Mimi ni kwamba ni ani vitu ambavyo pia vimerudisha jamii zetu ama zimerudisha jamii zetu nyuma sana, sio? Na kwenda kupiga nao do tonight about now mtu wangu. Mambo vipi? Poa sana. Poa? Eh. Poa. Mfika vizuri, labda mjieleze nyinyi kina nani, mitokea wapi na kipi kimewachochea labda kupiga kampeni ya early pregnancy katika jamii zetu? Sisi tumetoka Youth Changers Kenya. Kwanza kabisa naitwa Rachel Kambura. Mimi ni kijana wa Bungoma. So we are from Youth Changers Kenya. Na sijakuja peke yangu. I have my colleague here. Aha. Pia atajintroduce. Itakuwa ni freshi. Mambo vipi? Niko salama. Aha. Kwa majina mimi naitwa Hilda Musiko. Mm-hmm. Mimi ni mkazi wa Kakamega County. Mm-hmm. Na natoka shirika linaitwa Youth Changers Kenya. Youth Changers Kenya. Aha. Youth Changers Kenya ni shirika ambalo lilifomiwa 2015 na lengo letu ni ku reduce teenage pregnancy. Hiyo ni lengo letu moja lenye tunataka kuzungumzia leo pia. Na kama tunavyojua, teenage pregnancy Kenya iko juu sana. Na pia ulimwengu mzima, Kenya tulikuwa ranked number 3 kwa high cases of teenage pregnancy. Sasa tunaona hiyo ni kesi kubwa sana yenye inabidi tu tatue at least tushukishe hizi numbers zikiwe chini. Mm-hmm. Yes. So unapozungumzia vile, labda kipi kinachochea ama kipi kinafukuzisha wanawake wengi ama wasichana wadogo kupata ujauzito? The causes. Kitu ambacho pia kina labda kinachochea watu wadogo kupata mimba wakiwa wadogo. Kitu jambo la kwanza yenye tunajua sisi sote ni poverty. Poverty. Unapata wasichana wengi hawezi afford sodu. Sodu ni hizi sanitary towels. Na wasichana tunajua, tunaona mwezi kila, tunaona periods kila mwezi. Na tunahitaji hizi sanitary towels so that we can function every month. Mtoto aende shule, akuwe comfortable pia. Na pia sodu ina reduce infection. Sasa mtoto at the end of the month, period zake zikikuja, hana hizi products. Anafanya nini? Unapata wengi wanashirika kwa transactional sex. Mm-hmm. Sex so that they can have money or so that someone can provide for them these commodities. Now, they're not having safe sex. Mm-hmm. Hawana hiyo information. Aha. So, inachangia wasichana wengi kuwa na mimba za mapema. Mm-hmm. Na nimesema something else yenye ni information. Watu wengi, especially wasichana wadogo na wavulana wadogo, hawana information on how to practice safe sex. So kama shirika mnafanya nini ku make sure habari ama information inafikia inafika kule mashinani, ama inafikia wasichana na wadogo? I think before tu tuendelee kwa hiyo swali ya the causes, mm-hmm, mimi naweza sema sana sana ni kukosa information. Mm-hmm. Wasichana wengi sana kwa kijiji hawaelewi kuhusu mtu anaweza pata aje mimba, mtu akifanya hivi na hivi atapata mimba. Mm-hmm. So tuna a lot of misinformation that is with our young girls. Uh-huh. Kama for example mtu anaambiwa ukinyesha like siku yenye uko kwa hedhi hautaweza kupata mimba. But you see, hiyo ni uongo na ni information yenye scientifically haijakuwa proven. Alafu pia tutasema kuna utepetevu kutoka kwa mashirika kama polisi na hata the government. Kumekuwa na watu wengi sana ambao wanapatia wasichana wetu mimba lakini bado hawajaweza kuchukuliwa hatua. Aha. Na kuwa kama kielelezo. Aha. Kwa wale ambao wanapatia watoto mimba. Na pia kitu kingine ninaweza sema pia ni kukosa sanitary towels, kukosa sodo. Msichana anakosa sodo, akishakosa sodo anaenda kwa mtu wa boda. Mtu wa boda anamwambia ukinipatia pia mimi nitakupatia. Kwa nini tuhusisha ndugu zetu wa bodaboda katika haya mambo? si sana sana hata ndugu wetu wa bodaboda but mwanaume tu yoyote. Na sasa mtu ana pad. Na mtu mwanaume tu yoyote amemwambia mimi nataka unipatie sex. So nyinyi kama shirika mnafanya vipi ama mnatenda lipi ili wale wasichana wapate sodo ama wapate zile sanitary pad?
ni njia gani ama mnatumia mbinu gani sodo ziofikie? Sisi kama shirika, number one, tuna train. We do trainings za ambassadors, champions kutoka grassroots levels. We train people, like for example me, I'm a champion, my friend here is a champion. And we have trained a lot of girls and even boys about teenage pregnancies and such information. Number two, tukiongelea masuala ya teenage moms, tunapeleka pia teenage moms back to school. We run an initiative ya kurudisha wale wasichana wenye wamepata mimba na wame drop out of school, tunawarudisha shule. Na pia sisi sana sana kama Youth Changers tuko so interested about policy making and also spreading information that people should know when it comes to teenage pregnancy. Pengine mwenzangu wako na cha kuongezea kuhusu what we do. Actually, something else that we always do, kitu kingine ambacho watu nafanya ni initiative inaitwa Pad Drive. Pad Drive. Yes. Pad Drive ni initiative yenye tuna kwa mashirika mengi. Kuna wanasiasa, kuna mashirika, cause tunaona mashirika si peke yetu, tuko ni shirika ambalo tunafanya kazi kwa grassroots. Kuna mashirika mingi sana, tuna partner na watu ambao wako hata individuals, people come on board, we collect money, we make sure pads are available, we spot out institutions or wasichana ambao wanahitaji hizi sanitary towels, alafu tunawapelekea. So nikuulize hivi, na kurudisha nyuma kidogo, hii information, do you think mnadwell kwa watu wa kike ama pia watu wa kiume? Watu wa kiume wamesaulika. Unapompea mtoto wa kike masomo kuhusiana na early pregnancy, unajua anayesababisha ni mtoto wa kiume, ni njia gani kama shirika ama ni nini mnafanya kutana pia na kuelimisha watu wa kiume ama wale vijana wavulana? Kitambo actually ilikuwa hivyo, ilikuwa unapata tunaongelesha only wasichana, but siku hizi tunatry ku integrate wavulana pia, na kwa champions wenye wanakuwa trained si wasichana pekee, tuko na wanaume wenye at least hao ndio wanaweza. Unaona, kama msichana mimi naweza ongelesha msichana vizuri kuhusu mambo na pads na menstruation. So tuko na wavulana pia wenye wanaongelesha wa vijana wenzao kuhusu hizi information. Na tuko na sessions zenye watu nakuwa na vijana peke yake pia. Yes. Okay. I think on that, naweza sema kwamba sana sana tuna deal na wasichana because msichana ndiye anabeba hiyo mimba. Anasababisha pia mkimsawa na msababishaje? Yeah, I'm actually nakuja hapo. So sana sana tunaelimisha wasichana juu msichana ndio ata drop out of school, msichana ndio ata take care of the child, na ujue ni vizuri sana to encourage watu wote wakaweze kusoma na wapate mimba wakati wenye inafaa. Na hata kwa wasikilizaji wote wenye wananisikia, tafadhali wasichana mpende masomo. Soma kwanza, wakati wa kuoleka na kupata mimba itafika. Na pia sisi kama Youth Changers Kenya, sana sana tukisha train mtu, for example kama mimi nafanya kazi ya community initiatives back in Ndalu where I come from. So si train tu wasichana peke yao, sifukuzi vijana na wambia hapana, tokeni sasa, tunataka kuongea na wasichana. Tunawa separate, vijana wanaenda huku wanaongeleshwa, pia wasichana wanaenda huku wanaongeleshwa. Labda jamii inachukuliaje ama inaopokea vipi wakati mko mnafanya hii kampeni ya early pregnancy na kuelimisha wasichana na kwa masuala ya labda mimba za mapema, jamii inachukuliaje, inaopokea vipi? Jamii inapokea vizuri kwa sababu at the end of the day ni jamii tunasaidia. Hakuna mtu mwenye anataka mtoto wake a drop out of school juu amepata mimba. Kwa hivyo tunaweza sema tuko na uhusiano mwema sana na jamii. Na pia sisi tunajaribu kujulisha jamii, tunawapatia information about teenage pregnancies and teen mothers. Basi bado napiga story na wageni studioni. Karibuni tena, nakukaribisha. Mimi nitazidi kuwakaribisha juu nyinyi wageni wangu, sio? Asante. Tunashukuru sana.
Metuambia kwamba mnashughulikia masuala na early teenage pregnancy. Mm. Pia mnapeana training kwa wale watoto kike wadogo na watoto kiume. Yeah. Aha, mna provide pia pad sodo. Yes. So ni njia gani labda mnatumia kama shirika kuzuia prevention? Make sure watoto wa kike ambao ni wadogo wasihusike na katika ngono za mapema ama wasihusike na kupata mimba za mapema. Vile tulikuwa tumesema hapo awali, sisi kama Youth Changers Kenya tunakuanga na trainings. Na kwa hizi trainings tunapatia mafunzo vijana wa community, kila mtu. So tukisha kutrain, tunakupatia information na wewe kama the community champion unaweza ku advise na ku guide wasichana wadogo dhidi ya ku avoid issues za kupata teenage pregnancies. Na sana sana sisi tunajulisha sana watu, na hata pia kama hii intervention ya leo, we do radio shows, we host Twitter spaces, we host a lot of online conversations on Twitter actually, zenye zinapatia watu information on how to end teenage pregnancies. Mm-hmm. So my colleague pia akona a lot to say about us. Okay, something else yenye kama Youth Changers Kenya tunafanya ni tuko na kitu inaitwa intergenerational dialogue. Unamaanisha nini? Intergenerational dialogue namaanisha nini? Namaanisha tunachukua groups of people. Kama wazazi, tunaenda tunawazungumza nao. Nyinyi kama wazazi mnaona tunaweza fanya nini so that watoto waache kuwa na mimba za mapema. Tunaenda kwa walimu, tunaenda kwa village elders, tunaenda kwa hawa magatekeepers, yani watu ambao wako na sauti katika communities. Watu kama gatekeepers, nikizungumzia watu kama gatekeepers namaanisha watu kama chief, wenye ukiingia kwa community lazima upitie. Aha. Upitie hapo. So we tend to talk with these people, watueleze nini tunaweza fanya ama nini pia hao wanaweza fanya so that to reduce hizi mimba za mapema. Hiyo ni kitu kingine ambayo watu nafanya. Aha. Alafu vile tulianza Youth Changers Kenya tulisema tuna participate in policies. Aha. In policy making. Tukia time tuna advocate, when you're advocating something, I know you can advocate through word of mouth, lakini the most effective way of advocacy ni through policies. Aha. Ni kama tu saizi mtu akiajiriwa, tutajua aje umeajiriwa, si lazima usign contract. Kwele. So hiyo ndio kitu namaanisha na policies. Mm-hmm. Na tume participate in policies kama reproductive health policies. Yeah. zenye zina inform young people reproductive health in general. Mm-hmm. Na service providers ni watu ambao wako kwa hospitali kama nurses, daktari, cha kufanya wakikutana na watoto wadogo. Mm-hmm. Watu wenye kuna mimba, unajua kuna cases mingi yenye na surround reproductive health. Uh-huh. Yes. Kuna hata policy ya reintegrating teen mothers back to school. Uh-huh. Tunaelewa sana sana kwa society yetu, msichana akipata mimba kama bado ako shuleni, ni vigumu sana mzazi kuweza kumrudisha shule. Aha. Na haifai ndoto ya mtu ikaze kukatizwa juu ati amepata mimba. Mm-hmm. Na bado tu ako na dreams zake na ako na ambitions zake. Aha. Na ako na goals zake. Aha. Na actually naweza tutaka kuambia wasichana ambao wanatusikiliza at this time na uko home na maybe ulipata mimba, tafadhali ndoto yako haijaisha. Na pia naweza taka tu ku encourage ya kwamba unaweza rudi shule na uendelee kusoma normally. Hiyo reintegrating teen mothers, vile mwenzangu tu amesema, tunaita ata chiefs, tunawaongelesha, tunawaambia kwa hii kijiji ni wasichana wagani wamepata mimba na hawawezi kwenda shule. So far hii project yetu tumeweza kurudisha wasichana 11 back to school. Wow. Yes. Wow. And this 11 young mothers that tumewarudisha shule, up to now kuna wenye hadi wameenda university. Mm-hmm. Yes, na wanaenda kwa colleges. Aha. Yes. So mna malengo ya kaunti ngapi? Tuko Nairobi na Kakamega. Mm-hmm. Kwa sana. Na pia mtu yote mwenye anataka kutu reach out. Mm-hmm. On Facebook Youth Changers Kenya, on Twitter Youth Changers Kenya. Mm-hmm. Instagram pia Youth Changers Kenya. Wow. Yeah.
Vipi? Inakuwaje kamanda? Hatari kinyamo hivi. Inakuwaje white mom? Niko mzee vipi? Yaani bana mzee wako nipo fresh. Kabisa nimekutegea hapa nimekufanya kukulisha mingi hapa. Una swali kwa wageni? Wageni habari zenu? Nzuri sana, ukoaje? Niko poa poa, labda upande wenu kule. Si tuko poa. Na mimi ningependa kuambia mnafanya kazi poa. Asanti sana. Tumeshikilia hapo hapo tu sina ma. So tuzungumzie masuala na changamoto. Changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama the youth changers, sio? Labda hizo changamoto ambazo mnapitia mnapopiga kampeni ya in our line of duty. Sasa kila kitu duniani iko na changamoto. Hakuna kitu yenye inakuanga tu straight like that. So sisi sana sana kama youth changers tunapitia shida ya kwanza ni funding. Sana sana tunategemea donors waweze kutupatia pesa, na sometimes hizo pesa ni kidogo na hazitoshi kuweza kutusaidia ku reach out to girls out there. Tunaweza taka tufanye a lot of programs and a lot of projects, but sometimes the funds are insufficient. Unaelewa kusomesha mtoto kutoka form 1 hadi form 4. It's a lot of money. Alafu pia sometimes tunakutana na hostility kutoka kwa community at times. Kuna ule mtazamo kutoka kwa community ambao wasichana hawafai kusomeshwa ama wasichana hawafai kurudishwa shule wanapopata ujauzito. So hiyo hostility pia from the community ni one of the issues yenye ambayo tunapambana nao pole pole. Na pia ni kuwahisi tu wasikilizaji ambao natusikiza saa hii ya kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Sio mwisho wa kupika. Kupika vusuma. Kupika vusuma. Yes. So see kama you changes ni hayo tu, na pia nikisisitiza tu kuna niliongelea kuhusu intergenerational dialogue. Hapa ndo penye hostility mingi tunapata. Tunaenda kwa wazazi, tunaeleza wazazi wetu, watoto wenu wanapata mimba kwa mapema sana. Tutafanya nini? Wazazi wanaanza kuturebuke ati sisi ndio tunafunza watoto tabia mbaya. Yani the information we are trying to give these young girls and boys wanachukulia sisi ndio tuna instigate. Tunawachochea. Yes, tunawachochea, lakini si hivyo. Walimu pia hapo awali kuna curriculum inaitwa comprehensive sexual education. Comprehensive sexual education ni it's just a curriculum kama vile shule iko na curriculum enye iko broken down according to ages. Tunaenda shule tunaongelesha watoto kuhusu it's a curriculum, it's broad. Na inafunza wasichana na wavulana vitu mingi sana, lakini tulipata that the education system ilianza kupinga. Wanasema sisi ndio tunaenda tunapatia ideas kwa watoto. So hiyo ni changamoto nyingine tunaweza kuwa nayo. Na pia tu kuongezea masuala ya ngono. Katika mila na tamaduni za Kiafrika, most of the time mzazi haiwezi kuita mtoto wake na kaweze kumexplainia kwamba this is what it happens, this is what it is at ground. So usipopewa hiyo information ukiwa nyumbani from a younger age, kuna ile kitu inaitwa spirit of adventure. Utatoka home ukiwa uko very naive and very primitive, and that is when we go and that is when people go and engage in such things. So mzazi kutoka nyumbani akiweza kukufichulia kinagaubaga na kinaganaga, akuelezee mtoto wangu haya ndivyo hivi ndio kunaenda. Unaelewa? Yes. Amazing sana. Yeah. Freshy. Labda la kuongezea. Kitu kingine nilikuwa nataka kusema ni challenge nyingine tunapitia ni hatuna when you're doing anything in a country, you need to have political support. Political goodwill is very important. The political goodwill. Yes, it is very important ukifanya chochote kwa country yoyote. So tunaweza sema
wacha niseme hivi kwanza. I want to urge all the young people that you should know your rights. You should be involved in the budget making process. Najua watu wengi wao wanasema hizo tu ni vitu za politicians ama watu wenye wanataka kuvai that au ndio wao wanafanya the budget process, but nataka kuambia kila msichana, kila mvulana that you have a right to go to this process. Sikiza vile pesa inakuwa allocated. So challenge yenye tuko nayo ni tukienda kwa hizi budget making process, tunapata sisi tunataka maswala ya vijana, especially the sexual health reproductive rights, ziwekewe pesa mingi at least, lakini unaona that tunashindwa voice na watu wengine, especially wazee wenye wanataka barabara, wanataka hospitali, wanataka mashule, nini nini. So one of the reasons why tunapenda kuhimiza young people, please, tukiwa wengi, tukiwa in large numbers na tunaongea language moja, itakuwa easier for budget, at least tupatiwe pesa mingi kushughulikia vitu na kama condom allocation, family planning ama contraceptives kwa hospitali, kutrain service providers kwa mahospitali. Alafu challenge nyingine yenye tuna face, we do referrals. Referrals ni nakutana na kijana, nakutana na msichana, namuelezea na anataka information, more information about something, na misi daktari siwezi mpa nimwambie enda ufanye 1, 2, 3 things. Tunamtuma kwa facilities. Unapata kuna hostility na some of the service providers. Najua hii ya affect vijana peke yake, inakata across all people, but sasa tunaongelea specifically vijana kwa kuhusu na kipengele ya sexual reproductive health. So we try to single out some of the service providers wenye wanajitolea, tunawatrain so that when we are doing referrals, tunawapeleka somewhere specifically where they won't get hostility. Yes. Mnafanya vipi wasichana labda kujia? Wakati mnapata msichana ama mtoto wa kike mdogo anapata ujauzito, nini mnafanya ili ku make sure msichana anajikubali? Unajua kujikubali pia ni mtihani. Ana ujauzito, jamii imemkataa ama ametengwa, mtafanya vipi ajikubali baada ya kumpata ama kujiomba msichana mdogo anapata ujauzito? Nini mtafanya kama shirika? Sisi kama Youth Changers Kenya, tuko na vijana wengi sana, na katika Kiswahili ni ngumu. Kwa vijana wote, kuna wenye wamehitimu, wenye wamesoma kuhusu masuala ya counseling. So first and foremost, tukipata wasichana ambao wako na ujauzito wa mapema, we take them through counseling. Because counseling is very important. Yes, so that is the first step we usually take. Alafu vile Rachel amesema, last year, sijui kama kila mtu anafahamu, kuna kwa na 16 days of activism kila mwaka. Last year tukiwa katika hiyo forum, county government ili promise that wasichana ambao watakuwa wamepata ujauzito na wako nyumbani watakuwa wanapitia kila household kuona that wasichana wanarudi shule. Sasa sisi kama shirika tulikuwa hapo tukasikiza. Sisi kama shirika yetu itakuwa kuenda kwao ku keep them on toes. Mmefanya chenye mlikuwa mnasema. Tunawakumbusha kila wakati. Yes. Amazing sana. So kuna shabiki anauliza ofisi zenu kuni wapi, ama wakita labda mtu anataka kusaidia ama kuchangia kutoa mchango wake, ofisi zenu ama watapata vipi? Unajua siku hizi hii ni Generation Z. Sijui kama unatambua mambo ya Generation Z. Na hii Gen Z, sisi sana sana we deal with online stuff. So vile nilikuwa nimesema, unaweza tupata Facebook, Instagram na Twitter at Youth Changers Kenya. Juu our offices ziko Nairobi. Our main offices are in Nairobi, na sometimes labda huwezi fika Nairobi. Lakini tukiwa Nairobi tuna spread our wings in almost all the counties in Kenya. That is why unasikia tulikuwa na a sit down with even the county government of Kakamega. Yes. Fresh, labda kuna kitu ambacho labda ungependa kuongezea kabla niwaachie? Mimi naweza sema ya kwamba
So far kuna vitu ambazo hazifanyi kazi, like they don't work for us. So tumekuwa na a lot of legislations, we passed laws, the government has passed laws, but these laws, some of them we have not actualized them. So what I would want to just urge the government is to increase their level of intervention and also increase budgeting for providing girls and women with sanitary towels, and also information hata inafaa kwa syllabus sahihi, both male female and boys and girls in school wafunze ya kwamba this is what happens during, unajua tunafunzwa tu adolescence, but adolescence haijaenda sana in depth kufanya mtoto aelewe ya kwamba this is what happens. Na pia ningeza tu kuwahimiza my fellow champions who are out there who are fighting and to end teenage pregnancies and also supporting teen mothers. Thank you. Wow. Sisi kama Youth Changers Kenya, mimi kama Hilda Musiko, watu nasema if fight we can't, hatuwezi fight if fight peke tu kama shirika. Tunahitaji kila mtu. Tunahitaji wazazi, tafadhali kama mnaweza ongelesha watoto wenu. If you have a niece, if you are an uncle, you are an aunt, wewe ni mtu mzima umepitia changamoto mingi katika maisha, unajua one or two three things zenye a young person hajui, a teenager hajui. Kama unaweza ongea na au watoto, please do so. Walimu pia. Yani it's a collective effort. Hiyo ndio kitu yenye mimi naweza sema. Hiyo ndio maoni yangu. It's a collective effort. Tusaidiane tafadhali. Yeah. Hii ni Sasa Radio. Tunapomalizia na wageni wetu kutoka shirika la Youth Changers. Labda kuna kitu ambacho mngeongezea kabla ni wachino na muda pia unanifanya kunitenga. Kwanza kabisa tunasema asanti kwa Sasa Radio for hosting us. We are really appreciative. Na I think parting shot yetu tu ni saidia kijana mwenzako. Usingoje mtu akuje kukuambia ati nafuu fanye hivi. You have the responsibility of helping the people around you. Na sisi kama Youth Changers Kenya, tunaweza wasihi tu mkazidi kutu support na kutufollow kwa social media platforms, na hata very soon tutakuwa tunafanya community dialogues. Na if we come to a community near you, just make sure that you show up for our events. Wow. Yes. Misiko. Ni muda wako. Musiko. Hii ni sawa. Mimi kitu naweza sema ni vijana ambao mnasikiza na mnataka information, cause challenge nyingine tunakuwa nayo tukifanya community work ni misinformation. Watu wako na information but si correct information. Make sure mnatufollow kwa social media pages, na unaweza uliza swali lolote utajibiwa, ama kunakuwa na so many sites that you can be referred to. Uende usome upate correct information. Kuna videos, kuna so much squeezy na the digital world. Yes. Wow. Your number, kuna mtu anauliza number. Poradi kuachia number kabla muondoke. Yes. Just a minute. So our number to find the Youth Changers Kenya is 07 5209 3624. Acha nirudie kwa Kiswahili. 0752093624. Asanta. Shukrani zaidi kwa kuja, na amini kwamba wiki ijayo pia tutaungana nanyi, sio? Yeah, we hope to come back here. You have been such an amazing host. Wow. Yeah. Na tuko na maneno mengi sana ya kuongelelea sababu hii topic huwa kubwa sana. Kweli. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Kweli. Asante.